Rais Ruto nataka kukuuliza nikiwa kwa madhabahu. Nimekuona ukiwa kwa kanisa ukiambia madaktari hauna pesa ya kuwalipa. Umetutoza ushuru, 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 sielewi inaingia shimo gani. Nataka kuambia madaktari, ijawapo wananchi wa Kenya wanaumia, lakini tukaze kamba, lazima mpate haki yenu. Na hatuwezi kuwa nchi ya kuokota na mkono moja na uwezi peana na mkono hiyo mwingine. Kwa hiyo doctors, remain firm and we want serious negotiation. And as members of parliament, we are not going to allow intimidation to our medics in this country. You are collecting taxes, you have added taxes. Hey doctors, alipa madaktari, anaokota ushuru wetu, na tunavumilia kuokota ushuru saa hii kwa sababu imebaki miaka tatu tukupeleke nyumbani. Lakini madaktari walipo. Ya pili, Mr. President, you have brought confusion in our road. Wakati umerudisha NTSA kwa barabara, sielewi ni kasumba gani imefanyika. Tukiwa hapa misa imeendelea, kumetokea ajali mbili. Moja kutoka basi natoka kutoka Meru ikielekea Nairobi ikaingia Tharaka Nithi. Roli sita zimegongana kutoka Eldoret kuja Nakuru. Hii watu naita MTSA, umeongeza kwa barabara, na tuko na polisi, tuko na watu wa traffic, trained officers, au watu wa MTSA walitrainiwa wapi? Kazi yao ni kuokota, bringing confusion in the country. Please, spare us. Spare us. Kenyans, they want to pay your taxes in peace as you pay the doctors.